Kuna pipi. Ati nini? Pipi. Pipi ni nini nini? Ay, kuna pitu. Ongea kwa sauti sisiki. Pitu. Pitu ni dawa gani? Ay, kwa nijuu zile dawa demu wanameza kukiaribika. Oh, si ungesema dawa kutoa bol. Hiyo sasa, ukona? Ni thriso. Ati thriso, inakuangwa 120. Unataka mahutaki. Ay, saa, ni pitu. Ata ni kama sina. Yenu nanisumbo hivyo nauna. Ah.